hii mwalimu. Niko na msemo ya asubuhi leo. Ukiona mwenyewe mwenzako ananyolewa. Stand by. That's true. Tukafungwa Chelsea. Mukatuchekelea. Kutuchekelea kabisa. Bila kujua weekend na Saturday na Sunday. Fumulele mwa. Hai. Classic 105 Kasheshe with Orange. Let me tell you something. At least you are away. You are at home. Haijalishi kufungwa ni kufungwa. But there's a difference between home and away. That game was always going to be difficult. Those guys have got our cross on their foreheads. I'm telling you, so annoyed. Hii mlilimbo vizuri sana. Huyu mko number 14. Watu wanasema hapa, breaking news. Chelsea have launched a £25 million bid for Julius Yego to throw them to the top of the table. Bas, wewe tunamchukua. Amrusha mpaka namba 1. Haki ya nani? That is how you do. Nimekuambia kukaa mbele ya basi sikufika Kenko mbele. That's true. Stand by for that. Thank you very much.